tunawadhamini wageni sana, na tulifundishwa kudhamini watu, tusidharau watu wote. Na wamama from the central wangekuja nyumbani wakati ya mavuno nini, wanauza nguo zao, wanauza pazia zao, wanauza everything. Na wakati wanauza, wangekuja wapige nyumbani jioni, wangaambiwa hapana, hakuna mahali tunaenda, hapa ndipo nyumbani tunalala. Na wangelala, wakae, wafurahi. So kila siku wakienda wanarudi nyumbani, kila siku wakienda wanarudi nyumbani. So siku moja nilipojipata Murang'a na nikapelekwa kwa restaurants yenye wale wenzangu walikuwa wanakaa, na kukaa wananunua maji, kuna ndoo kubwa ama ile inaitwa aje, tano. So wanauza maji 10 shillings 20 liters, 10 shillings 20 liters. So mimi tulikuwa tunatafuta 10 ndio tukapata maji. So the other woman akakuja akaniuliza, wewe kijana, habari yako? Nzuri. Wewe ni mgeni hapa? Unaitwa nani? Ambia naitwa hivi na hivi. Unatoka wapi? Ambia natoka Trans-Nzoia. Trans-Nzoia wapi? Kitale. Kama Kitale si fulani, bwana anaanza kuipoa bwana. Hata nikimwambia natoka Mbezi na ajibu kwa inakaa ndio anasumbua. Niambia natoka huko Mbezi. Kaenda huko na kuuliza hiyo kwa sababu tumekuwa tunakuja tunauza huko Chepchoi na sio wapi. Unajua Chepchoi? Niambia si mimi natoka huko Chepchoi na sasa ninaitwa hasa Matumbei Chepenge. Akasema yes, unajua bwana mimi sijai kuona wewe. Najua mama Shiro, najua mama Shiko, nani, na hiyo siku pia ilikuwa sana kwamba nilikutana nao nikitembea. So nakuja kwa rendo naelezea huyu, then nimekutana na wale. Akasema nikamwambia hata kuna mama mwingine anaitwa mama Mwangi, huwa anachechema akitembea. Akasema unajua mama Mwangi? Ndio yes, namjua. Akasema acha nipigie simu. Piga simu, akapigia mama Mwangi. Kuna kijana hapa sijui anaitwa hivi na hivi, anatoka sehemu inaitwa Chepenge. Sema namjua huyo kijana. Mchukue huyo kijana kama mtoto wako. Because tukiwa kwao hao watu wanatuchunga vizuri sana. I know him mpaka najua nyumbani. Akachunga huyo kijana. Na what happened? Hiyo siku tulikuwa tunaishi kwa nyumba moja, karibu 6-7. You know that? Na kwa hiyo hali chakula mnachanga pesa jioni kwa mmeenda vipi. Unajua alikuwa anauza sabuni na hii, sabuni ya detergent na inaitwa glycerin. So, tulikuwa tunatembea kwa watu Muriagama, tunauza sabuni, makuinamba, mafuta maku yapa. Na inasaidia kuondoa viundo, miatuka, kuo, kuituma, makataa yote. Mpaka wakijua kwani unajua hizo zote? So, at that period of time, huyu mama akaniambia kuanzia leo uliza anything you want na utapewa. Kumbe mzee naye alikuwa anasikia akiwa sana tukiongea na mama. Baadaye anakuja nimesikia ukiongea na mama. Huwa wakitoka nyumbani huko anakuja kusema umechukua vizuri. Na wewe ukiwa hapa usikose chochote na ukose kuuliza. Baadaye wakakuja wakanipea room yangu mwenyewe nikiishi. Na wakati mwingine unajua ukienda mahali, nilikuja kujua kwamba ukienda mahali fulani, mimi kushika jembe ilikuwa sipendi sana bwana. Ningependa kwenda biashara ndio nia wa kutumana kwa shamba. Lakini kushika jembe ilikuwa sipendi. So what happened? Ni wakati tuko huko Murang'a, niko kwa huyu mama ananichunga kwa muda mfupi. Ilibidi wakati wanaenda shamba nishike jembe niende na wao. Na kwa sababu wao wanaenda kazi asubuhi na jioni, mchana saa 7 wanaenda shamba. Mimi kama nimejua shamba, so natoka asubuhi wakati wao wanaenda shughuli zao, na saa 7 wakati wanakuja kwenda shamba ndio mimi ndio. So anafika shamba bwana, nani alifanya hii? Jioni anakuja uleta shamba. Ndio. Na you know, let me surprise you. When I did that, even portion ndio ongezeka, let me tell you, that's the fact. Wakanichunga tena vizuri kwa sekta muhimu. Because wanaona huyu ni mtu wa nguvu, ni mtu wa power, kuna advantage kwa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. And that's how we should live. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha iliponipeleka mbaya huko, hata wakati mwingine nimeenda nikabadilia shamba, nikabadilia kata 2 kwa siku 2.
Nikapangilia vizuri sana, si kama ya kufunika kama tujazoea hiyo. Nilifanya mpaka nikaona hii maisha. Kumbe kitu yenye utaweka siku nyingine itaenda kukuta mahali. Na ni vizuri kujua. Bwana Yesu asifiwe. So na yote haya kulingana na topic ambayo naongea, mfano tunatumia kwamba Mungu akiwa upande wetu, hakuna kitu kitaenda kinyume na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha Mungu kitaandamana na sisi, tutalelewa na watu wasiokuwa wa damu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Popote utaenda utakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimeona changamoto wakati mwingine, mtu anaenda mahali lakini hakubaliki kama. Yaani hata ukijaribu kufanya mzuri lakini bado watu wanakukataa. God's favor. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwa ofisi na stakabadhi zako zote iko sawa, lakini wanachukua mtu wa D-class mwenye anakuwa form 4. It's all about God's favor. Bwana Yesu asifiwe. So tujaribu katika maisha yetu kukuwa na kibali cha Mungu, na ili Mungu atubariki kama kanisa. Najua kuna changamoto mengi sana. Je, uko hapa kwa nini? Unajua fitina haiwezi kutupeleka mbali. Uchoyo haitatupeleka mbinguni. That's why the Bible inasema kwamba si wote wamwitao Bwana Bwana wataurithi ufalme wa mbinguni. Tunaweza kuja Jumapili kila siku. Tunaweza tukahudhuria hadi maombi. Tukafanya yote. Mwimbaji mmoja akasema kwamba kama kuimba, hata shetani anajua kuimba sana, wala kuimba sio njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuomba, hata shetani anajua kuomba, anajua kucopy paste na kufanya vile kabisa inaonekana ni exactly but not the real thing. That's why tuko na the original copy and the photocopy. Yenye ukiangalia utadhani ni moja. That's how Satan is. Kitu ambacho shetani tu hawezi kujifanya kuwa ni kujifanya kuwa Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. But anaweza kufanya kama yeye ndio Yesu, but it's not Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. So katika hii maisha tunaenda safari ya mbinguni, lakini jihoji kwa maisha yako, ni nini hii ambayo inaweza ikakurudisha nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu ambacho unakiona kweli, hii uchoyo, hii ulevi, mimi nakuwa kanisa lakini naendanga napata kidogo na kunywa kidogo tu, mwambie Mungu, siku ya leo naomba hii pombe, kwa sababu kama hivyo itakuwa itaninyima uzima. Maana Biblia inasema kwamba kama ni pombe inaleta shida, nikate ili upate uzima wa milele. If there is any, it means you sacrifice for it, na kuachana nayo na ujikane wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maandiko yanasema kama ni watoto wako watafanya niingie ufalme wa mbinguni. Hata mimi my father, hata kama amenilea in Christ Jesus, is not the one ambaye anaenda kunipeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atachukua mzigo wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo kama kanisa, wazee, vijana na wamama, tujitume. And we need to grow as a church. Mimi nimejaribu, kuna wakati nimeita vijana wa kanisa hili tukae chini na kuunda strategy ya how we can grow as youth in our church. Watu wawili walijitokeza kati ya watu 18 wenye walikubaliana kwamba tutakuja kanisani. Ilikuwa ni Kerubo na Alan wa mzee. Lakini bado nitaleta chance. Hatutachoka. Nilikuwa naona I don't know hata kama kanisa yetu iko na uongozi wa vijana. Ndio kanisa mengine yana huyu ni kiongozi wa vijana, mchungaji wa vijana. We know we have to strategize, especially as youth. Tunakaa chini na baada ya kukutana hata mimi nitakutana na watu ambao watakuwa willing kukutana na hao leo kabla niende kule like India on Wednesday, because we are training how to grow as a church. Na wakati tuna train, mimi sitaki niende tu kwa sababu nimeenda nikaapia huko, nikakula vizuri, nikalala vizuri. I want to implement what I'm getting there related mpaka hapa. Kwa Yesu asifiwe. Na kuna wakati niliwaambia wale wageni wangu wanataka kukuja kuleta training hapa, nikaongea na baadhi ya vijana hawakuwepo because they cannot come
wafike hapa na hakuna kitu. They will be wasting their resources for nothing. Na pia mimi nitatupea aibu kwamba nilisema na nikapata hakuna watu. So kwa hayo yote nataka niseme kwamba hakuna kitu ambacho Mungu amekipanga na kikose kufaulu. Hata kama kutatokea watu wa kuzuia, Mungu akisema atakubariki, hakuna wa kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasema kwamba hata wachawi waende kukuroga ili usifaulu. Wenyewe watajipata katika matatizo. As long as you have assurance of God. Na for this reason, these 3 young boys, go the road ya mbele. Naomba mkuje tu hapa kidogo. Tufanye mfano moja ya how we can trust in God and in Him alone. John hapa mbele. Pamoja na John, my friend. John. Kuna mchezo mmoja tulikuwa tukicheza zamani. Si mbaya sana. Basi. Nataka nimecheza mchezo ambao sisi tulikuwa tunaimba bebe na rainbow. Nasikia rainbow. Umasikia hiyo? Basi, so I want the 2 of you. Hiyo ni kando kuja hapa mbele. Yes, very good. Then wewe